Bwana Yesu apewe sifa, watu wa Mungu. Basi ni asubuhi nyingine tena ambayo Mungu wetu ametupa kibali kwa ajili ya kumtumkuza na kumtumikia yeye. Nikupe salamu kutoka kwa baba yetu Askofu Bishop Frank Andrea, anakusalimia, anakupenda na anakuombea. Nikupe salamu kutoka kwa Pastor Joshua Alapi, mchungaji msaidizi, anakuombea naye anakusalimia, ameniambia nikufikishie salamu. Nikupe salamu kutoka kwa mchungaji Papa Man, anakusalimia. Lakini baada ya yote, nataka leo tuende tukajifunze na kuanza maombi yetu ya asubuhi ya leo. Wewe tayari ambaye tayari umeshakusha login, basi nataka tukamshukuru Mungu kwa dakika chache, alafu tutaenda kuanza maombi yetu. Mahali popote ulipo, nataka tukamshukuru Mungu sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu uli hai, asante Bwana kwa ajili ya asubuhi njema uliyofanya. Ninakushukuru Bwana kwa kuamsha familia ya mtu huyu salama na nyumba yake na watoto wake. Ninakuinua Bwana kwa maana wewe ni mtakatifu. Nakupa sifa. Asante Bwana kwa salama yako. Asante kwa sababu umemsaidia kila mmoja ambaye ameshafikisha login, hata ambaye amejiandaa Bwana kwa ajili ya kusikiliza neno lako. Baba, ninakutukuza. Ninakupa sifa. Maana ni wewe pekee yako uliyetusaidia. Wewe pekee yako unatusaidia wanadamu. Wewe pekee yako ndio unatupa afya. Wewe pekee yako ndio unatupa pumzi ya uhai, tunavuta tunakuwa hai. Wewe pekee yako ndio unayotulinda. Wewe pekee yako unayetufanikisha, unatufanikisha tukapata riziki za kila siku. Ninakuinua Bwana na kukuza, nasema unastahili katika jina la Yesu. Amen. Basi tutaenda kuanza maombi yetu asubuhi ya leo. Lakini kama unavyojua maandiko yanasema, Mungu huyasikii maombi dhambi. Na maandiko yanasema ya kuwa kwenye kitabu cha Yohana, kwa kuwa tunajua ya kuwa Mungu hawezi kuwasikia wenye dhambi. Na maandiko yanasema maombi ya mwenye dhambi ni kama kelele mbele za Mungu. Kwa hiyo hawezi kuomba kama una dhambi, kwa sababu Mungu hawezi kukusaidia kile unachokitaka, wala hawezi kukipata kile unachokitaka kwa sababu una dhambi. Huwezi kukipata, huwezi kukipata kwa sababu maandiko yanasema Mungu ni mtakatifu. Iweni watakatifu kama yeye alivyo ni mtakatifu. Kwa hiyo ni lazima uwe mtakatifu ili uweze kukipata kile unachokitaka. Hawezi kusema una dhambi. Unaweza kutenda dhambi kwa mawazo, ukawaza vitu vibaya. Maandiko yanasema, Mungu anasema viko vitu sita au vitu saba ambavyo anavichukia Bwana. Cha kwanza, anachukia mawazo mabaya. Mawazo mabaya, kwamba unaweza kuwa mawazo mabaya, ukajiwazia mwenyewe, ukamwazia mtu, ukaiazia familia. Yako mawazo mabaya, unaweza ukawaza Mungu akakushtaki kwa yale. Shetani akapata nafasi kwa yale, akaingia kwenye maisha yako. Na ikawa ni kizuizi cha kwewe maombi yako kusikilizwa kwa Mungu. Sababu ya pili, Mungu anachukia, anasema anachukia ulimi wa uongo. Inawezekana ulimi wako ukateleza ukasema uongo, ukasema uongo kujilinda, ukasema uongo kujikinga, au ukatamka tu uongo bila kujua. Cha tatu, Mungu anasema ninachukia mtu apandaye mbegu ya fitina katikati ya ndugu. Inawezekana ukasikia jambo akaenda kumwambia mtu mwingine tofauti, ukapanda mbegu ya tofauti, watu wakaanza kugombana kwa maneno yako, watu wakaanza kushindana kwa maneno yako. Unaweza ukatenda dhambi kwa kusema, kwa kuwaza, au kwa kutenda kwa matendo. Maandiko yanasema cha nne, anakichukia miguu iliyo mepesi kuelekea uovu. Iliyo mepesi kuelekea uovu, ukapeleka uongo kwa jirani yako, ukapeleka uovu, ukaenda kufanya matendo waovu, uzinzi, chafu wote ukaenda kutenda. Mungu anakuhesabia ni mwenye dhambi. Maandiko yanasema tena, Isaya kasema, ole wangu mimi kwa sababu nakaa katikati ya wenye dhambi. Nakaa katikati ya wenye dhambi. Maana kukaa katikati ya wenye dhambi, unahesabika na wewe una dhambi. Umefanya dhambi kwa sababu ya wale. Wamechafua ulimwengu na wao wamekuchafua tayari. Kwa hiyo huwezi kusema una dhambi. Maandiko yanasema, kwa maana tukisema hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe, wala kweli imo ndani mwetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, hata atusamee makosa yetu yote. Hata atusamee makosa yetu yote. Kwamba tunapoziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu, hata atusamee. Na maana utaona kwenye kitabu cha Isaya, kile sura 42 mstari wa 25, anasema, naam, mimi nasamee makosa yako yote. Anazifuta dhambi zote zote. Anatusamee makosa yetu yote. Anatuondolea. Wala hayazikumbuki tena. Imeandikwa mimi, na mimi ndimi niyafutaye makosa yangu, makosa yako yote kwa ajili yangu mimi mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako zote.
Unaona? Kwamba akitusamehe na tusamehe wala hata sikumbuka dhambi zetu zote. Zaburi sura 103 mstari wa 12 imeandikwa kama mashariki lilivyo mbali na magharibi, ndivyo Bwana alivyozitenga dhambi zetu mbali na sisi. Kwamba unapotubu Mungu anakusamehe. Unapotubu Mungu anakusamehe. Inawezekana pia na umepata magonjwa, umepata tabu fulani au umepata ugumu fulani kwa sababu ya dhambi uliyoifanya. Maandiko yanasema kwenye chapter Zaburi 103 na ule mstari wa 3 mpaka 4 imeandikwa akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi. Kwamba anakusamee alafu anakuponya. Inawezekana unaumwa, lakini chanzo cha kuumwa ulitenda dhambi mahali, ulikosea mahali. Shetani akatafuta njia ya kukuingia, akaingia kwenye maisha yako, akatesa maisha yako kupitia ile dhambi inayokaa ndani yako. Maandiko yanasema uovu wa mwanadamu utakurudi, uovu wa mtu utamrudi. Kwenye kitabu cha Yeremia, Yeremia anasema uovu wa mwanadamu utamrudi, kwamba yale mambo aliyofanya siku yatakurudi. Yatakurudije? Yanakurudi kama mabaya. Sasa yanakurudi kama matatizo, yanarudia kama matatizo, yanarudia kama vikwazo, yanakuja yanakupata kwa sababu ya ile dhambi. Na maana maandiko yanasema watu wote tumetenda dhambi na tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Na maana ni vizuri kila siku kabla hujaanza maombi ni lazima kujitakasa, ni lazima kujisafisha, kujiweka safi wewe na Mungu wako. Nataka sasa tukaombe, utafuatisha maneno ambayo nitakwambia, alafu tutaenda kuomba kwa pamoja. Sema katika jina la Yesu. Baba Mungu wa mbinguni, ninakuja mbele zako, ninaomba unisamehe makosa yangu yote niliyofanya mbele zako kwa kujua au kwa kutokujua. Ninaomba unisamehe, unitakase kwa damu ya Yesu, yasafishe maisha yangu. Ni kweli nimetenda dhambi, nimefanya maasi mbele yako, nimetenda mabaya mbele yako ambayo hayanipi kibali kusogea mbele zako. Ninaomba asubuhi ya leo unisamehe, unitakase, unisafishe, unioshe, yageuze tena maisha yangu. Najua siwezi kujisafisha kwa fedha nilionayo, najua siwezi kujisafisha kwa mali nilizonazo, najua siwezi kujisafisha kwa wanyama, najua siwezi kujisafisha kwa namna yoyote ile, bali ninaiomba damu yako, damu yako Bwana Yesu unitakase. Maana imeandikwa katika Torati, karibia vitu vyote usafishwe kwa damu, na pasipo kumwaga damu hapana ondoleo. Ninaiomba damu yako nitakase, naiomba damu yako nisafishe, niondolee uovu ulio ndani yangu, niondolee dhambi iliyo ndani yangu. Ninaomba nisamehe Bwana Yesu, ninatubu kabisa. Imeandikwa enendeni nuruni kama yeye alivyo nuruni, tukishirikiana sisi kwa sisi na damu yake Yesu Kristo mwana wake yatusafisha na dhambi zetu zote. Ninaiomba isafishe mwili wangu, isafishe roho yangu, isafishe nafsi yangu katika jina la Yesu Kristo. Baba, inaomba uniondolee uovu, uniondolee dhambi inayokaa ndani yangu kwa damu yako takatifu. Ninatubu kabisa, inaomba unisamehe, ninatubu kabisa, inaomba unisafishe, natubu kabisa, nahitaji msaada wako. Siwezi kujiokoa kwa akili yangu, siwezi kujiokoa kwa damu yangu, bali ninaomba unisaidie. Ninatubu unisamehe, ninatubu unisamehe, ninatubu unisamehe, ninatubu unisamehe katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ninaomba ulifute kabisa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima, niliondoe kwenye kitabu cha hukumu katika jina la Yesu. Bali kuanzia leo ninakupokea wewe ukae ndani yangu na mimi ndani yako siku zote za maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Nisaidie kuishinda dhambi, nisaidie kushinda uovu, nisaidie Bwana Yesu katika jina la Yesu Kristo, amen, amen. Basi siku ya leo tutaenda kuangalia, nitaenda kuzungumzia kwa habari ya nyota iliyofunikwa. Nyota ya mtu inaweza ikafunikwa. Cha kwanza nitaenda kusomea maandiko matakatifu ili upate mwangaza fulani kabla hatujaenda kwanza maombi ya leo.
Lengo langu ni kwamba nyota yako ichang'ae na nyota yako ikaonekane. Bwana Yesu apewe sifa. Nitaanza kusoma kitabu cha Mathayo sura ya pili na mstari kuanzia wa kwanza na kuendelea. Imeandikwa Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode. Tazama, mawajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Tunaanza kuona watu wanasema waliona nyota ya Yesu. Wanaitwa mamajusi, mamajusi wa mashariki. Au mamajusi wa mashariki wanasema, wanamwambia mfalme Herode, tuliona nyota ya Yesu kutoka mashariki ya mbali. Mashariki ya mbali leo ni kama vile China. Mashariki ya mbali ni kama kule mashariki ya mbali, China kule mbali kabisa. Lakini hawa wanasema tuliona nyota ya Yesu. Wako mashariki ya mbali, alafu Yesu kazaliwa mashariki ya kati. Wameiona nyota ya Yesu mashariki ya mbali, alafu Yesu yeye yuko mashariki ya kati, mahali ambako anakaa mashariki ya kati. Zamani vile uweze kusema kulikuwa kuna vipawa vya kuiona nyota na kuigundua nyota ni nyota ya mfalme. Hapana, kulikuwa kuna namna fulani. Hauwezi kusema kulikuwa kuna periscope. Wanaweza kuitazama nyota. Hauwezi kusema kulikuwa kuna microscope. Wanaweza kuitazama nyota? Hapana. Lakini watu waliweza kuiona nyota. Ukisoma Biblia Kiingereza ya Kiswahili inawaita, Biblia ya Kiswahili inaita hawa watu mamajusi. Alina maana nzuri sana, uwezi kulipanga vizuri. Lakini Biblia ya Kiingereza inaita, mara nyingine inaitwa magicians. Sehemu nyingine inaita astrologers. Mara nyingine inaitwa stargazers. Maana ni watu ambao wana elimu ya kujua nyota. Ni watu ambao wana uwezo wa kuifahamu nyota ya mtu. Ni watu ambao wanaweza kuiangalia nyota na wakaijua nyota ina tafsiri gani. Wakaijua nyota ina maana gani? Ndio maana wakasema tumekuja tumeiona nyota ya mfalme. Wameiona nyota ya mtu huyu atafanya mfalme. Wakaifuata. Mama cha kwanza kushika nyota mtu inaweza ikafuatwa. Unaweza kuwa mbali, lakini nyota yako ikaonekana wewe ni mfanya biashara, inaweza ikafuatwa na biashara yako ikafilisika. Inaweza kaonekana unaweza kuwa kiongozi baadaye, rais au mbunge au waziri, nyota yako ikafuatwa. Inawezekana pia ukaonekana kwamba una kibali cha aina fulani au unapendwa sana kazini kwa sababu nyota yako imeonekana. Lakini pia inaweza ikafuatwa mtu akaipata akaiondoa, ukashangaa kibali kinaondoka. Inaweza ikafuatwa ukashangaa yule upendeleo umeondoka. Inaweza ikapatwa ukashangaa ile neema ambayo tayari ulikuwa nayo ikaondoka. Hawa walipata nyota ya Yesu, waliona, walikiri kitu washinda, walishinda kuichukua. Manake hawa mabwana walikuwa wanaweza kuziona nyota kama kawaida yao. Walikuwa wanaweza kuziona nyota toka asili zamani. Utaona kwenye kitabu cha Hesabu, kwenye kitabu cha Hesabu kuna mfalme, kuna mtu mmoja aliona nyota. Huyo mtu anaitwa Bahalam. Huyo Bahalam yeye akawaona wana wa Israeli wanakuja, akaiona nyota. Akaiona nyota yao, akaiona nyota kwamba nyota ni nini sasa? Kama baka mtu aweze kuiona nyota, ni kiashiria cha rohoni. Bacho kinamuelezea mtu baadaye atakuwa nani. Kinaelezea maisha ya mtu atakuwa fulani. Kinaelezea mtu fulani ataishi hivi, atafanikiwa hivi, atakuwa namna hivi. Ndio maana walipoiona nyota Yesu wakasema, yuko wapi mfalme? Kama nyota yake imemwonyesha atakuwa mfalme. Inawezekana nyota yako inaonyesha kwenye ulimwengu leo utakuwa kiongozi. Inawezekana nyota yako inaonyesha utakuwa mfanyabiashara mzuri. Inawezekana nyota yako inaonyesha ni ya kupendwa, unapendwa tu. Mwingine ana nyota ya kuzaa watoto wazuri. Mwingine ana nyota ya kuzaa watoto wa viongozi. Mwingine ana nyota ya kufanikiwa tu. Kila akifanya kinafanikiwa. Mwingine ana nyota ya kuongea. Akiongea kitu kinakubalika. Ni ile nafasi ya upendeleo ambayo Mungu amempa mtu. Lakini inaweza ikafunikwa. Inaweza ikafunikwa usionekane. Inaweza ikafunikwa usionekane tena. Ulikuwa na marafiki, walikuwa na watu wengi, walikuwa wanakusaidia, walikuwa wanafanya mambo na wewe. Baada ya nyota kufunikwa, hakuna anayekuulizia. Hakuna anayekufuatilia kwamba umefunikwa, lakini umefunikwa rohoni. Mapepo wamekufunika kwenye ulimwengu wa roho. Wamekufunika uonekane tena kazini. Unaweza kuwa unafanya vitu kwa ufanisi, lakini hakuna anayekuona.
unaweza kuwa unafanya mambo mazuri yanafanyika mengi, lakini anayepanda cheo ni mtu mwingine. Kwa sababu gani? Kwa sababu umefunikwa kwenye ulimwengu wa roho. Nyota ikiwa ipo, hata unaweza kabuni vitu havifanikiwi. Nyota ikiwa ipo, unaweza kufanya mambo lakini bado uone mafanikio. Nyota ikiwa ipo, unaweza kaona mambo lakini hayakupati, yanakupata mabaya tu. Mabaya ndio saizi yako. Mabaya yanakupata. Kwa nini? Umefunikwa kwenye ulimwengu wa roho. Leo nataka tukaombe nyota yako ikaonekane na Mungu akakusaidie ikang'ae tena katika jina la Yesu. Sema sasa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Baba Mungu wa mbinguni, ninaomba unisaidie leo nyota yangu ionekane. Nimekuonesha tu kifupi, sina haja kuchambulia sana maandiko. Kwenye Biblia imeeleza sana kwa habari ya nyota. Na nyota mtu niweza kachukuliwa, kuna mahali watu walichukuliwa nyota, walichukuliwa nyota wakapewa watu wengine. Inawezekana unaishi maisha sio ya kwako, nyota yako inatumiwa na mtu mwingine, anafanikiwa, anaendesha, ana mali, ana kampuni, lakini sio kwa nyota yake, anatumia ya kwako. Na unapoona nyota inachukuliwa, yupo mtu anayechukua nyota, ijichukue yenyewe ikajipeleka mahali, lakini yuko mtu anayechukua. Unapoona imefunikwa, yuko aliyeifunika, haiwezi kujifunika yenyewe. Kwa hiyo tunaenda kuomba, kwa cha kwanza tunaenda kumwangamiza aliyefunika nyota. Baadaye tutaisafisha nyota yako kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu tunaenda kuisafisha. Tunaenda kuitakasa nyota kwa damu ya mwana kondoo, itakuwa safi. Na baadaye utaenda kung'aa tena kwenye maisha yako. Sema sasa katika jina la Yesu. Baba Mungu wa mbinguni, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninasimama kinyume dhidi ya kila nguvu za giza zilizofunga maisha yangu, kila nguvu za kuzimu zilizoshikilia nyota yangu, zilizoifunika nyota yangu kwenye ulimwengu wa roho. Mashetani wa kila aina, mapepo wa kila namna, waliofunika nyota yangu isionekane, waliofunika nyota yangu isionekane, nisipate kibali kazini, nisipate kibali kwenye ndoa, kwenye biashara, ninawateketeza kabisa. Ninatuma moto ukawateketeze, natuma moto ukawasambaratishe, natuma moto ukawaangamize, natuma moto ukawasambaratisha kwa jina la Yesu. Achia nyota yangu leo, achia nyota yangu leo, mahali popote ilikofungwa, mahali popote ilikofunikwa, kwa jina la Yesu Kristo ninaifuta kwenye ulimwengu wa roho, ninaifungua kwa jina la Yesu, naifungua kwa jina la Yesu. Mtu yoyote anayetumia nafasi yangu, anayetumia nyota yangu ili kufanikiwa, ninamsambaratisha. Ninatuma moto, natuma moto ukamteketeze kabisa, ukamsambaratisha kabisa, ukamwangamize kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto ukamsambaratishe, moto ukamteketeze, moto ukamlipue. Achia nyota yangu, achia nyota yangu leo, achia nyota yangu leo, achia nyota yangu leo. Mtu yoyote anatumia nyota yangu, iwe ni kwenye familia, iwe ni ndugu zangu, iwe ni majirani, iwe ni marafiki, mtu yoyote anayetumia nyota yangu, anayetumia maisha yangu, ninaamuru kwa jina la Yesu, achia, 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 achia nyota yangu. Nyota yangu ya mafanikio mlioifunika kwenye ulimwengu wa roho, nyota yangu ya kupendwa mlioifunika kwenye ulimwengu wa roho, nyota ya biashara mlioifunika kwenye ulimwengu wa roho, nyota ya mafanikio mlioifunika rohoni, ninaifungua leo kwa jina la Yesu, naifungua leo kwa jina la Yesu, naifungua leo kwa jina la Yesu, naifungua, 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 naifungua kwa jina la Yesu. Makafala yote mliotoa ili kufunika nyota yangu, ikafala za ng'ombe, kafala za mbuzi, kafala za kondoo, kafala za kuku, kafala ya mtu iliyotumika ikaifunika nyota yangu, ninaiteketeza kabisa, naivunja kabisa, naiharibu kabisa. Madhabahu yoyote iliyotumika kuifunika nyota yangu, madhabahu yoyote iliyotumika kuitia giza nyota yangu, ninaivunja, naivunja,
naivunja katika jina la Yesu, naivunja katika jina la Yesu. Nyota yangu mahali popote ilipo, iwe ni kaskazini, iwe ni mashariki, iwe kwenye duka la mtu, iwe njia panda, iwe ni stendi, au mahali popote, kwa jina la Yesu naifungua leo, nairudisha nyota yangu, nairudisha nyota yangu, nairudisha nyota yangu, nairudisha nyota yangu, nairudisha nyota yangu. Achia nyota yangu, wewe unayetumia nyota yangu, unayetumia mafanikio yangu, achia, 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 achia katika jina la Yesu. Achia kibali ulichokiiba, achia ufanisi ulioiba, achia mipango ulioiba katika jina la Yesu Kristo. Achia leo, achia leo, achia leo. Anza kumwambia sasa, achie sasa, anza kumwambia achie sasa. Aliyekamata nyota yako, aliyekamata nyota yako ya biashara, aliyekamata nyota yako ya ndoa, aliyekamata nyota yako ya uchumi, aliyekamata nyota yako kwenye ulimwengu roho akaitia giza, anza kumwambia achie sasa, anza kumwambia achie sasa, anza kuomba mara popote ulipo, anza kumwambia achie sasa katika jina la Yesu Kristo. Mwana na kuamuru kwa jina la Yesu, uliyekamata nyota mtu huyu, uliyefunga nyota yako kwenye ulimwengu roho, na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, machie kwa damu ya kondoo, machie katika jina la Yesu. Ulikoikamata rohoni, ulikoifunika rohoni, ulikoitia giza kwenye ulimwengu wa roho, leo unaifungua, leo unaifungua, leo unaifungua, nairudisha kwa jina la Yesu. Nyota yake njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu. Nyota ya mvuto njoo, nyota kwa jina la Yesu Kristo, iliyokamatwa kwenye ulimwengu wa roho, iliyoshikiliwa rohoni, naamuru kwa jina la Yesu Kristo, machie, machie kwa jina la Yesu. Natuma moto, moto wao, moto wao ukateketeze. Wewe unashikilia nyota kwenye duka lake, unashikilia nyota, nyota yake asiuze, unashikilia nyota asipendwe, unashikilia nyota asionekane na watu, asisaidiwe na watu. Na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mwachie leo, mwachie leo. Na sambaza moto kwenye ulimwengu leo, na sambaza moto kila mahali, na sambaza moto kila mahali uliposhikiliwa, na achilia moto, achia, achia, achia kwa namna hiyo, achia leo kwa jina la Yesu. Na lipua moto, na lipua moto, achia leo, achia leo, achia leo. Rapa shapa ya ba, bari ya makapa ya ba, bara ba shaka ya ba, leka bo shaka ya ba. Kwa jina la Yesu Kristo, achia nyota yake, achia nyota yake, nyota ya mafanikio iliyokamatwa rohoni, iliyokamatwa na wachawi, iliyokamatwa na waganga, iliyoshikiliwa. Wewe ulifunga nyota, uliyefunga nyota, uliyefunga nyota, achia leo, achia, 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 achia. Nalipua moto, nalipua, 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 nalipua. Hiyo nyota biashara yake iliyofungwa rohoni, hiyo nyota biashara yake iliyoshikiliwa rohoni, hiyo nyota yake leo naitaka, leo naitaka. Haitatumika hapo, haitatumika hapo, haitatumika hapo, haitawasha moto, na washa moto, na washa moto, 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 moto rao, moto rao, moto rao, moto rao, moto rao, moto rao, moto, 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 kila kona moto, kila pande moto, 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 moto rao, moto rao, moto rao, moto, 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 moto. Imeandikwa Mungu atuli moto rao, na achilia moto, na achilia moto, na achilia moto. Moto ukateketeshe, moto ukatamatishe, moto ukaangamize, moto, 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 moto kila mahali, moto kila upande, moto tembe sasa, moto tembe ndani yako, ndani yako moto tembe, kwa jina la Yesu Kristo. Wamechukua nyota yako, wamekuwekea mashetani, na tuma moto kabisa, moto ukateketeze mashetani hao, naona wanateketea, naona wanateketea, naona machoka yanateketea, yanateketea. Yeah, that's like a tear. Aba soko sheke ya ba, bera mama shaka ya ba, bari ya mashaka ya ba. Nina washa moto, na washa moto. Ulipokaa, uliposimama, unapotembea, na mulu moto wanze kuwaka, moto wanze kuwaka, moto wanze kuwaka, moto wanze kuwaka. Hadi ya jina la Yesu Kristo, moto wakuwateketeze, moto watafune mashetani yao. Imeandikwa Mungu wetu ni moto wao, moto kawale mashetani, moto wale mashetani yao. Walichukua nyota yako, waliifunika nyota yako, leo naifungua nyota, naifungua nyota yako, naifungua nyota yako ilipofunikwa, naifungua, naifungua, naifungua nyota, naifungua nyota. Rudisha nyota kwa jina Yesu, rudisha nyota kwa jina Yesu. Nyota njoo kwa jina Yesu, nyota njoo kwa jina Yesu, njoo kwa jina Yesu, njoo kwa jina Yesu, njoo, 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 njoo.
Apiga tira Yesu sasa. Nyota irudi sasa. Nyota irudi sasa. Nyota yako irudi. Nyota yako irudi. Nyota yako irudi. Naitikisa majabari. Naitikisa mapori. Naitikisa miamba iliyofunikwa. Naitikisa kwa jina la Yesu. Ninatikisa bahari. Naitikisa ardhi. Ninaachia radi kwenye limengo roho. Naachia radi kwenye limengo roho. Nyota kwa sima ya chiliwe. Nyota kwa sima ya chiliwe. Lazima, lazima. Wachina la Yesu so, lazima yachiliwe, lazima yachiliwe, lazima yachiliwe. Achia nyota, bera basaka ya pa, bera babashaka ya pa, beri ya masondoka pa, beri ya mashaka ya ba, esha papa. Rudisha nyota hiyo, rudisha nyota hiyo, rudisha nyota hiyo, rudisha nyota, rudisha nyota, rudisha kwa jina Yesu, rudisha kwa jina Yesu, rudisha kwa jina Yesu, rudisha kwa jina Yesu. Ninaziona nyota zinaotoka watu, naiona nyota kwa mganga kienyeji. Ninaamuru kwa jina Yesu so, ikuchie nyota yako, nyota yako irudi. Nyota yako irudi, irudi sasa, irudi sasa. Raba saka ya pasheke rata, iya masakata ya baba basheke pa. Naitanganyangangangangangangarisha nyota yako, nangarisha nyota yako nalimengolo. Naitakasa kwa damu ya Yesu Kristo. Naliondoa giza. Anza kuliondoa giza kwenye nyota yako. Anza kuliondoa giza. Giza lilofunika nyota. Giza lilofunika nyota yako isionekane. Giza lilofunika nyota yako isinyae. Liondoe giza sasa. Ima sheke ya bashaka pa. Bera mama sheke ya po sheke ma. Ninda baba baba baba. Ya baba baba. Ya baba baba. Beri ya bashaka ya baba. Akasema iwe nuru. Akasema iwe nuru. Nayo nuru ikawa. Naliondoa giza kwenye maisha yako. Giza lilofunika nyota. Giza lilofunika nyota. Naiondoa. Naiondoa kwa jina la Yesu. Naiondoa kwa jina la Yesu. Giza lilofunika nyota yako. Nyota yako ya kupendwa. Nyota yako ya kuolewa. Nyota yako ya kufanikisha mambo yako. Naliondoa giza. Naliondoa giza. Ondoka. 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 Ondoka kwa jina la Yesu. Giza liondoke. Giza liondoke. Imeandikwa. Nalo giza likuiweza. Nerabo sheke ya mandaba. Era mashaka ya pasaka. Bela basheke ya mamama. Beshaka ya posaka ba. Beshima ya mamama. Bera bashaka ba. Neneno. Alifanyika kwetu. Tukauona utukufu wake. Neneno. Alikaa ndani yetu. Wala giza likuiweza. Wala giza. Wala giza. Nenuni. Nyang'aa gizani. Wala giza alikuiweza. Naliondoa giza kwenye nyota yako. Katika jina la Yesu. Amen. Weka mkono wako sasa kwenye kifua chako. Nataka nikamwombe Bwana airudishe nyota yako sasa. Weka mkono wako kwenye kifua chako. Ninakwenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu. Mtu huyu ameibiwa nyota. Mtu huyu nyota yake ya biashara, nyota yake ya mafanikio imeibiwa. Ninaamuru sasa katika jina la Yesu Kristo, mahali popote, mahali popote, mahali popote, mahali popote, mahali popote ambapo nyota ya mtu huyu inatumika, mahali popote ambako nyota ya mtu huyu imeshikiliwa, inatuma moto. Naifungua. Natuma moto. Naifungua. Natuma moto. Naifungua. Natuma moto. Naifungua. Chao. Chao. Naiamisha kwa jina la Yesu Kristo. Anayetumia nyota ya mafanikio yako, ninamnyang'anya kwa jina la Yesu Kristo. Naamisha na zile mali alizozipata kwa nyota yako. Naamisha na ule utajiri aliyopata kwa nyota yako. Naawamisha wote kwa jina la Yesu. Namfilisi kwenye ulimwengu wa roho. Na mfilisi kwa jina Yesu. Aliyetumia nyota yako akafanikiwa, na mfilisi katika jina Yesu. Na mfilisi mali zake, na mfilisi uchumi wake, na mfilisi biashara yake. Na yamisha nyota na biashara zako. Na yamisha nyota na mali zake. Na yamisha nyota kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Basha baya ba. Banda bashaka ba. Rapo shama ba. Choko jina Yesu. Nyota yako ingia sasa. Na itakasa. Naing'alisha nyota yako. Ianze kung'aa. Ianze kung'aa. Ianze kung'aa. Ianze kung'aa. Ianze kung'aa. Ianze kung'aa. Nyota yako ing'aa.
nyota kwenye, nyota kwenye, nyota kwenye. Pokea nyota yako kwenye Yesu. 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 Pokea nyota yako ingae once around. Kwa jina la Yesu. Biashara yako ianze kuonekana. Mafanikio yako ianze kuonekana. Uchumi wako kuanza kustawi. Maisha yako yanaanza kustawi. Sawa sana nyota yako. Katika jina la Yesu Kristo. Watu wakupate. Pokea kibali kwa jina la Yesu. Kibali cha kubalika kila unachokuwa kile unakokwenda. Kibali cha kuingia mahali popote. Kibali cha kuingia kila sehemu yoyote. Katika jina la Yesu Kristo. Pokea. Pokea. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Rabo saka yapa. Bela bashaka. Rapa saka yaba. Naitakasa tena nyota yako ing'ae. Ionekane. Ionekane. Kama kazini upande cheo. Upande cheo. Bosi ya kuone tena. Bosi ya kuone tena. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kama umaplay kazi. Jina lako likaonekane. Jina lako likaonekane. Jina lako likaonekane. Kwa jina la Yesu Kristo. Kama mgonjwa natamka uzima. Natamka uzima kila kiungo cha mwili wako kipata uzima. Kila kiungo kwenye mwili wako kipokee uzima. Kipokee afya. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Pokee afya kila eneo la mwili wako. Afya. Kwenye mifupa. Kwenye mifupa. Kwenye kifua. Kwenye mgongo. Kichwani. Kwenye miguu. Kila mahali kwenye udhaifu ndani yako. Ninauondoa. Ninaung'oa ule udhaifu. Na utupia mbali na maisha yako. Naung'oa ule ugonjwa. Na utupia mbali na maisha yako. Naung'oa ile kansa. Na utupia mbali. Naung'oa pressure. Na utupia mbali. Naung'oa kisukari. Na utupia mbali. Naung'oa kila aina ya magonjwa. Na utupia mbali kwa jina la Yesu. Bali napanda uzima. Ukawe na uzima. Kisha unao tele kuanzia leo. Katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya ibada ya siku ya leo. Asante Bwana. Kwa maana imesha. Imeendelea. Kwa yote tumeombaya na mkiamini. Yanakuwa ya kweli. Ninakushukuru kwa sababu tumeshapokea. Asante kwa sababu mtu huyu maisha yake leo yamefunguliwa. Na amempa tu nyingine. Asante kwa sababu kila silaha itaenda kufanyika juu yake itafanikiwa. Silaha ya uchawi itafanikiwa. Uganga utafanikiwa. Ushetani wowote ambao utatendeka juu ya maisha yake utafanikiwa milele. Katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa sababu unailinda familia yake. Unalinda watoto wake. Unalinda biashara yake. Unalinda kazi yake. Katika jina la Yesu. Na mimi natuma malaika. Malaika wa Bwana wakutangulie. Kila unapokwenda kwenye duka lako, kwenye ofisi yako, kwenye biashara yako, mahali popote unapokwenda, malaika Bwana akutangulie. Naivunja na kuitegua mitego yote ya ibilisi na hila zote za ibilisi kwenye maisha yako. Mipango yote iliyopangwa ya mabaya juu yako itatimia kuanzia leo katika jina la Yesu. Amen. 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 Basi kama tunaweza kushiriki maombi ya pamoja siku ya leo, tafadhali star 6 tuweze kufunga kwa Zaburi sura ya 23 na ule mstari wa 6. Star 6 tafadhali, kama ulikuwa hewani. Milele na milele. Amen. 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 Mungu awabariki sana. Mungu atakupa asubuhi njema. Na Mungu awatangulie. Amen. Mkangae na mtu wenu kulisha nyasa. Amen. Amen.